klabu bingwa. Jamani, wana Simba wenzangu. Hebu tuongeze juhudi basi. Msimu ukianza tuwe vizuri, tuwe beta. Nawapenda wana Simba wenzangu, nawapenda Azam, nawapenda Yanga. Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub, ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub, ipo njia kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755 533 0053. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote. Simba wenzangu jamani, tusijione tupo wapweke sana, kwa sababu sawa, huu msimu tumeshindwa, ila ujao tutafaiti, tutajua tunafanyaje, kwa sababu timu yetu kwanza ni kubwa, inajulikana miaka nenda miaka rudi. Misimu minne tumefanya ya kwetu, wanajua wenyewe, hata wanayanga wenyewe wanaelewa. Lakini tusichukie sana, tuna msimu ujao tuna vyuma vingine tutaviongeza kama ilivyo ada. Jamani, kama unavyoona tuko Friends Pub, tumetoka kushangilia mpira wa Yanga. Tumepata ubingwa, kombe tumechukua, kiatu tumevaa. Jamani, karibuni Yanga sana, chama la wajanja, karibuni, tunawakaribisha. Mkitaka kuangalia mpira wa Yanga, joini Friends Pub, mshangilie mpira wa Yanga. Karibuni sana. Kama ilivyo wada jamani, nimekubaliana na yote, kwa maana wenzetu wametuzidi mbinu, ila tuna msimu ujao. Msimu ujao tutafanya vizuri, na ahidi kabisa tutafanya vizuri. Karibuni sana wadau wa Friends, tukutane Friends msimu ujao, tutafanya vizuri na makombe tutachukua kama ilivyo ada. Sio shida zetu jamani. Tumefeli msimu huu. Nyinyi mmeweza, ila tuna kipengele ambacho tutakuja kuleta. Mkae vizuri, mjipange kisawa sawa. Mjipange kilozi mwando, kwa maana kifuatacho kijua. Sisi ndo watu muhimu sana, na mnajua chama letu ni kubwa kuliko machama yote. Hii ndo Simba. This is the Simba. Mo Dewiji. Sio shida zetu, naona Mo Foundation, sio shida zetu jamani, tushavuka sisi level hizo. Tumewaachia kidogo, maana misimu minne sio mchezo. Tumewatoa mchezoni michezo minne mizima. Lakini sio mbaya, japo inaniuma, lakini siwazi, tutakutana msimu ujao. Tusiache kutoka jamani, tuwe kwa wingi, tupendane, tuendelee hivyo hivyo. Yanga yangu, Yanga yangu naipenda sana. Nampenda Aziz Ki kama hivyo jamani, kachukua kafunga magoli matatu, nadhani mnanyewe mnaona. Na kesho kutwa tunaenda Zanzibar kucheza, na imani tutachukua kombe. Jamani, Young Africa, naipenda sana Young. Karibuni huko, lakini poleni watani wa jadi, japokuwa najua mmetoka. Young Africa, hongera. Saluti kwako, nakupenda sana. Ile hapo ya kwenu. Kabisa. Nimekubali. Asante sana. Mtani, msimu ujao tukutane uwanjani. Tunatoka Taifa, tunarudi Friends Pub. Tunakula baada kwa pamoja. Tupambane. Kama unapenda kula, kunywa, kulindwa na kuhudumiwa vizuri na warembo wanaojielewa, karibu Friends Pub, ni sehemu sahihi kwako. Kuna parking ya kutosha kabisa, vyakula vizuri, vinywaji vya kila aina, huku ukisindikizwa na muziki mwanana kutoka kwa DJs wenye viwango vya juu sana. Na kila mwisho wa mwezi unapata burudani ya bendi live kutoka kwa Msondo Ngoma, baba ya muziki Tanzania. Unasubiri nini sasa? Karibu Friends Pub, ipo njia
kuelekea Buza kwa Mpalange jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kwa namba 0755 533 53. Karibu Friends Pub, ni nyumba ya wote.